Mungu ni mwema sana. Leo ni siku nyingine tena na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa a hub of hope. Pamoja na hali ya hewa ilivyo, lakini Mungu ni mwema, Dr. Miwai. Karibu sana. Asante sana. I wish watazamaji wangejua tunachukua tunaongea fuea. Karibu sana, Dr. Asante sana. Kwema kabisa. Kwema, tunamshukuru Mungu. Leo tunaendelea. Tunajifunza kitu kipi ama tunaendelea pale pale? Tuna review kidogo alafu tunakwenda. Sawa, sawa. Naruhusiwa. Unaruhusiwa, daktari. Unaruhusiwa. Asante. Mimi naangalia watazamaji hapo na comment zao. Thank you. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa pamoja na kuendelea kujifunza. Na tusingeanza kipindi bila kusema pole kwa familia ya mzee wetu Mengi. Mungu awe faraja kwao. Na Mungu awe faraja kwa jamii ya Kitanzania kwa kupoteza kiumbe muhimu miongoni mwa walio muhimu. Na Bwana awe faraja kwa sisi sote. Na leo tunaendelea na session maalum kuhusu malezi bora. Kumbuka, njia pekee ya kujifunza ni kufundisha. Ndio maana mwalimu anaitwa mkufunzi. Tunaposema malezi bora, sio wajibu wa mzazi kwa watoto tu, na ni kwako pia mzazi. Unapowafundisha unapowalea watoto katika uadilifu, unajiadilisha na wewe mwenyewe. Ndio maana watu wanatengeneza unafiki, kisa hawataki watu waone kasoro zao, kwani picha wanaotanguliza ni picha ya kuonesha kwamba wako katika uchanya. Sasa watu wanakuona wewe ni mwalimu, unafundisha watu mambo hayo, kwenda kinyume utaweza. Sasa cha kufanya, unajikuta wewe unakuwa reserved, unakuwa a little bit composed, ili usikosee haiba inayotambulika kwa watu. Kwa hiyo ukiwa mwalimu unajifunza, ukiwa mwalimu unakuwa na tabia. Kwa mfano Jimmy, uwezo ukajiruhusu kufanya chochote hadharani kwa sababu unajulikana wewe ni nani. You see, so ile hali mkao uliokaa katika uwajibikaji ni usalama kwako pia, ili usiweze kufanya chochote kile. Unakuwa reserved, unakuwa principled. Kabla tujaendelea, hapo tulikuwa tunatia msisitizo kusema kwamba unapomwadilisha mtoto, ujue ya kwamba unajiadilisha na wewe mwenyewe binafsi. Ehe, kwa sababu wengi wetu tumepoteza, tumekosa maadili. Okay. Kwa sababu program ya subconscious ni miaka 7 na miezi 9. Okay. Miezi 9 tumboni, miezi na miaka 7 ya baada ya kuzaliwa. Mtoto akizaliwa, subconscious yake, akili sio fikika, inaanza kujazwa data katika sekta inayoitwa dhamiri yake. Yaani tuseme dhamiri ndio Kiswahili kizuri, conscious mind. Ni mind moja, lakini conscious mind ni sehemu ya fikra ambapo pana ujuzi wetu, ambapo pana uwezo, taarifa mbalimbali, ndio tunaita data. Na hiyo inaitwa theta data. Inaitwa theta data. Tuna acquire hizo tukiwa na miaka 7. Baada ya miaka 7 mtoto anaendelea tofauti. Baada ya miaka 7. Yaani miaka 7 ya kwanza ni muhimu mno nyenye. Anafeed. Yeah, analishwa. Analishwa yani kwa maana. Anarekodi. Kwa sababu ni hypnosis na practice. Kwa sababu mtu moja kwa moja mtoto akizaliwa si anaangalia tu. Of course. Anaiga tu. Yani ana haja ya kutumia nguvu. Ndio maana analala takriban 17, 18 saa kwa siku. Okay. Yeah. So tunakuta hapo, ndugu mtazamaji, kwamba malezi ndo yana tunakosea katika sekta ya malezi. Sawa. You see? Now, kabla hatujaingia kwenye rangi nyingine ya malezi, sawa, rangi nyingine katika upinde wa mvua, turudi kidogo nyuma, kwani nimepata maswali. Ndugu wengi wanafunzi wetu wanasema kwamba unasemaje kwamba mtu abadiliki? Kwa mfano mimi nimeona mabadiliko maishani mwangu tangia nianze kusikiliza. Kuna mabadiliko maishani mwangu. So leo tunataka kutia msisitizo kwamba mtu abadiliki bado. Boti meli inatengenezwa nchi kavu. Sawa. Lakini haitembei. Sawa.
inabidi kuchukua meli kuweka majini ama baharini. Wakiweka meli majini, nani meli majini inatembea. Ndio. Hapo tunasema imebadilika. Je, meli imebadilika? Haijabadilika. Haijabadilika. Mahali ambapo ameweka meli, ufanisi wake unakuwa tofauti. Ni sawa na mtu. Mtu unapoona mabadiliko, ni bayana kwamba wewe hujabadilika. Kwa sababu Jimmy unaweza kaniona kwa kuwa mimi sio macho yako. Ndio maana unaniona. Ukiwa unatambua kwamba kuna mabadiliko, na maana wewe hujabadilika. Anayebadilika atambui mabadiliko. Why? Kinachobadilika kitambui mabadiliko kwa sababu sio causative. Sio sababu kwa mabadiliko. Kwa sababu mtu ni sababu kwa mabadiliko, yeye abadiliki. Mungu hajaumbwa kwa sababu yeye sababu kwa uumbaji. Unapata picha hapo vizuri. Ndugu mtazamaji, nimeelewa sana mfano hapo wa meli. Nimeelewa sana. You see, kuna mabadiliko hasi na chanya. Mabadiliko ni hasi na chana, kwa mambo, kwa vitu. Na yale yote yanakuwa hivyo kulingana na mkao. Kuna mkao halisia, mkao wa kwako haswa, ndio mabadiliko chanya kwa watazamaji. Kama mabadilika kwa uchanya, kumbe ulikuwa treni, ulikuwa treni nje ya reli, usingetembea. Ulikuwa meli nje ya maji, usingetembea. Ina maana ukikaa mkao mbovu, utaona kama mambo yaendi sawa. Ukikaa mkao sahihi, mambo yanakwenda sawa. Mabadiliko yale ni mkao, lakini chombo chenyewe akibadiliki. Ndio maana kuna haiba nne. Haiba nne ziko fixed, yani kila moja kuna aina nne. Kuna watu wako sanguine, kuna watu wako choleric, wako melancholic, phlegmatic. So haiba zote zile zimetengenezwa na mfumo ambao ni standard kwa mtu yeyote. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wewe ubadiliki, ndio maana unaona mabadiliko. Ukiona mtu anabadilika badilika, ina maana hajakaa mkao wenyewe. Yuko meli nje ya maji. Ukimuona amekaa mkao unaoeleweka, yuko meli ndani ya maji. Turudi kwenye somo. Leo tunakuja kuongelea rangi nyingine, rangi ya ujuruani, ama kwa lugha ya Kiingereza tunasema violet. Ujuruani. Yes, rangi ya violet. Ujuruani ni Kiswahili. Lakini Kiingereza tunasema violet. Na wewe hujajua hilo, unamishtukia. Mishtukia. Ndio Kiswahili. Siku hizi niko juu. Niko juu vibaya. Bra. Niko juu bara. Bara. Ndugu mtazamaji, rangi ya violet ni purplish blue. Ni purple na blue, mjumuiko wake ndio unatengeneza violet. Hiyo rangi ujuruani. Sasa hiyo rangi ya ujuruani, unapata hiyo rangi katika rainbow, ni rangi ya malezi. Ndio. Ni rangi ya malezi ya kifalme. Mtoto yeyote aliyelelewa vyema ni yule mtoto anayelelewa katika mazingira ya kifalme, kuwa mfalme. See that? Hapo ndipo pana tatizo kubwa mno katika malezi, haswa katika kizazi cha sasa. Tunafeli kuwalea watoto wetu kifalme. Kulea mtoto kifalme sio kumfanya awe overly privileged. Yani yeye anakuwa na privilege zaidi, anajiona, anaona yeye ndio ana sifa zaidi ya wote. Yes. Yeye ndiye mtawala mkuu, watu wote wako chini na yeye ndio anawakanyaga kwenye miguu yake. Ndio tafsiri tulionao ya kifalme. Ni kosa kubwa mno. Naomba usikivu wako makini, ndugu mtazamaji. Kwanza inabidi uelewe kwamba mfalme, ufalme sifa yake kuu ni urithi tawala. Urithi tawala. Kuna rangi ya blue tayari pale ikijumuika na purple. Urithi tayari ni blue. Ina urithi ni jambo ambalo ukustahili kupata, lakini kwa sababu umekutwa katika generic trait ya yule aliyekutangulia, umezaliwa kwake Daudi, na wewe unakuwa unaweza kurithi kiti cha enzi.
Ina maana mfalme yeyote ni yule ambaye amepewa neema, hakustahili kuwa mfalme bali amerithi kutoka kwa mzazi. Ni blue color tayari. Wow. Ndio confusion tulio nao katika ile hali, ndio maana kwenye rainbow kulikuwa na maana ya colors. Ndio maana hujakuta purple peke yake, kwa sababu purple peke yake ni utawala ule kama wakina Sauli. Purple. Lakini hata kwenye mapazia ya maskani ile rangi iliyokuwepo ya zambarawi ni ujuruani aswa, walisema zambarawi moja kwa moja kwa sababu wa kusoma data zake. Data zake zinasema purplish blue. Ni purplish blue, yani ni mjumuiko wa zambarawi na blue, ndio natengeneza ujuruani ama violet. Mfalme mwenyewe haswa waki spiritual, unajua kuna tofauti kati ya kiroho na dini. Wasio wa kiroho asilimia kubwa ni watu wa dini. Wasio wa kiroho. Yes. Okay. Kwa sababu dini inafanya, ndugu mtazamaji, sisi sote tunamwamini Mungu. Lakini kuamini dini ni jambo tofauti na kuamini Mungu. Ile usiusahau. Ukiamini dini unaweza kaingia kwenye migogoro na watu wengine wanaoamini dini nyingine. Lakini ukimwamini Mungu utakuta mmekutana tu. Nyote mnakutana. Kwa sababu unamwamini Mungu. Yes. Not dini. Yeah, tunatoa mfano upendo. Dini gani inapinga upendo? Hakuna. Ndio maana kwenye Biblia wanaandika dini yenyewe ni upendo. Ya inabidi mwenye upendo aweza kachukia mtu kwa sababu anasema na dini nyingine. Kwani dini imetuangusha vibaya mno. Ndugu mtazamaji, naomba leo tuwe na usikivu makini. Tunaongea mambo lakini hatuko focused kuelewa deep inside. Tunarudi hapo. Sawa. Kuna purplish blue, rangi ya zambarawi na blue, na blue kuunganika pamoja tunapata ujuruani. Ujuruani. Na ujuruani yenyewe ndio ilikutwa pale kwenye agano Mungu aliweka ya rainbow. Ndio. Ndugu mtazamaji, kuwa kuwalea watoto katika ufalme ni kuwasaidia kuelewa kwamba hawajastahili vyote wanavyopata bali wanavipata kwa sababu wamezaliwa na wewe. Haijalishi uwe na kipato au la, kumlea mtoto kifalme hasa akiwa chini ya miaka 7, it's never too late, kwa sababu chochote kile ambacho kilikuwa programmed kinaweza kikawa reprogrammed. Kuna watu ambao watoto wajalelewa ipasavyo, njia pekee ya kuwasaidia ni wewe kushift. Wewe boti ondoka nchi kavu, ingia majini. Ingia majini. Watoto wakiona wata appreciate moja kwa moja, watafuatisha. Shule haishii shule ya msingi. Inaendelea hadi vyuoni. Lakini mtu anajifunza, inategemea mkao wa mwalimu. It's never too late. Kama uliwalea watoto katika kifalme bovu, leo review. Tunasema ufalme ni rangi ile ya ujuruani, kunaona kwenye rainbow. Njia ya kumlea mtoto hivyo inabidi kuelewa kwamba mtoto ufalme ni urithi tawala. Urithi tawala. Mambo yote mawili yale ndio yanayotuchanganya sasa. Mfalme ni mtu ambaye amejaa humility kuzidi watu wote. Yani ni mnyenyekevu zaidi ya watu wote, kwani yeye preoccupation yake, mawazo yake yote anatizama watu wangu wanaendaje. Watu wangu wanakuaje. Ndio maana ule jamaa tajiri alipomsogelea Yesu, Yesu alimwambia, zingatia basi amri 10 kuu ili uingie ufalme wa mbinguni. Anasema mimi nazingatia amri 10 kuu. Akamwambia nenda kauze mali ugawane kwa maskini. Ina maana Yesu kama mfalme ndani ya ufalme wake akutaka maskini awepo, akutaka mmiliki awepo. Unajua katika ufalme mali yote ni ya mfalme, mmiliki hayupo. Mali yote ni ya mfalme. Tutaifikia baadaye. Lakini leo kama tunafungua hapa utangulizi kwenye hii ujuruani. Mimi niandike kabisa. That's so good. No violet. So, ndugu mtazamaji, kumbuka daima kwamba kumlea mtoto katika ufalme sio kumjaza kiburi, sio kumjaza ujeuri. Kwa wewe kufikiri kwamba wewe ni mfalme, ujeuri unakuja. Na hali hii inaanza pale ambapo
tatizo liliingia bustani mwa Eden. Njia pekee ya kumlea mtoto katika ufalme, hatua nambari 1 ni kumjazia utu. Utu. Kumjazia utu ili ajae purplish blue. Yani awe na purple na blue. Yani awe na ujuruani wenyewe na okolea. Inabidi umjaze mtoto utu. Na njia pekee ya kumjaza mtoto utu ni wewe kujaa utu. Na tatizo lenyewe linapitia kwetu kina baba na kina mama. Tumekaa mkao wa laana. Sasa hivi zaidi ya miaka 2000 Yesu alikuja, ameisha tangaza neema, laana zote zimekufa, ukiokoka umebarikiwa. Si ndio? Laana zote zimetoka, maisha yamekuwa mapya. Tunakubaliana na hayo. Sasa hapo ndipo pana tatizo. Utu ulipotea bustani mwa Eden. Sawa. Mungu alipomuumba mtu, mfalme wa kweli, sio mtawala wa watu. Mfalme wa kweli ni mtawala wa mambo, sio watu. Mungu alimpa mtu mamlaka ya kutawala vyote vinavyopumua juu ya nchi, wanyama, miti, ardhi, lakini hakumpa mamlaka juu ya mtu. Alipomuumba mtu kwa sura mfano wake, alimwambia wewe utatawala viumbe vyote. Viumbe viko katika vitu, viumbe vipo katika mambo. Ndio maana katika utawala wa nchi kiserikali utaona wizara ya watu wa nje, ama wizara ya mambo ya watu, wizara ya watu wa ndani. Ni wizara ya mambo ya ndani, wizara ya mambo ya nje, sio watu. Kwa nini Afrika tumebaki nyuma? Kwa sababu sisi tulitawaliwa na wakoloni. Hiyo hali ilituathiri kikamilifu. Wazee wetu walizaliwa katika hali hiyo ya kitumwa. Tukateseka, tumekalili hiyo hali. Na nchi nyingi za Afrika bado tulibaki pale. Ina maana utawala ni kwa watu, sio kwa mambo. Ndio maana uchumi wetu uko chini. Maendeleo yetu yanakuwa hafifu. Alafu mwanga wetu, enlightenment ya brain, inakuwa hafifu kwa sababu tunatawalana. Tunatawaliana ama tunatawalana? Tunatawalana. Tunatawalana. Yes. I think. Yes. Ndio sema yupo na yana kuaga na maidia. So, lakini tunapata ujuruani, simeona hiyo. Ujuruani umenipa leo. Bonge la bombe. Ndugu mtazamaji, Afrika tuko nyuma kwa sababu tunatawalana sisi watu. Yaani ukipewa kakitengo ka uongozi unataka kuwatawala watu wote waliopo pale badala ya kutawala mambo ya ofisi. Ndio maana kiserikali kuna wizara ya mambo ya ndani ya nchi, sio wizara ya watu wa nchi. Mambo ya ndani. Tuliumbwa na Mungu ili tutawale mambo. Ufalme ni utawala wa mambo, ndio sekta ya utu. Kumjenga mtoto katika utu, inabidi wewe mzazi uwe unatawala mambo badala ya kuwatawala watu. Ukifika nyumbani utakuta baba yeye anatawala watu wote. Ina maana bado mko katika laana, na tatizo kubwa hilo dini inalisustain. Dini ndio inayosababisha utu upotee. Tunaelekea huko. Naona hiyo. Tunaelekea huko. Mwanzoni Mungu alipomuumba mtu, alimuumba kwa sura na mfano wake, aliwaumba mwanaume na mwanamke. Ina maana mtu ni mjumuiko wa mwanaume na mwanamke. Sasa wakati dhambi imeingia, dhambi imeingiaje? Dhambi imeingia kwa kupitia Hawa. Sawa. Dhambi imeingia, ndugu mwanamama, naomba uwe makini kwa sababu masomo haya muda nusu saa ni mchache, lakini ni nyingi sana ukielewa kufocus attention yako. Kufocus attention yako. Naangalia time. Naangalia ndugu yangu. Usiwe referee kwa muda kama huu ndugu. Unihurumie, unisamehe kidogo. Unaona? Na ule niibia dakika zangu na mtu ulikuwa naye. Na mimi referee leo. Sawa. Nilikaa pale na subiria sema Jimmy leo kweli na mimi referee. Basi nakupa 3. Ndugu. Si mimi umesikia? Bado 3 hapana. Kwa sababu nimeanza na 40 na 19 minutes. Sasa hivi 11. Please be yani courtesy. Ndugu, mimi na Jimmy hatutaachana kwa matatizo haya ya muda. Hadi tupewe siku nzima.
Na usibadilike kwa sababu ukibadilika maana yake ulikuwa chikafu. Sasa ndugu mtazamaji, utawala uliporomoka wakati kati ya utu. Mm-hmm. Sehemu ya utu ilikuwa kitu. Unachokithamini kinaakisi kwako. Anayethamini vitu anakuwa sawa na vitu. Sawa. Na ukiwa sawa na vitu, mtu anakutawala. Kuna aina mbili duniani. Kuna watu wanaofanya mambo na watu wengine. Watu wanaofanya mambo na watu wengine. Kwa maana hao wengine wafanya. Yeah, maana ndio maana tunaita watu wengine kwa sababu sifa hakuna. Eh. Ndio mtu akuta mtu yule star, watu wanamfuatilia yeye star, wewe ni nani? Na wewe umezaliwa na nyota, ya kwako iko wapi? Why unamfuatilia yule? Yeah, kwa sababu hapana, inabidi umfuatilie kwa sababu wewe ni mtu watu wengine. Huko jamii ya watu wengine. No. Okay, yes, sir, doctor, turudi hapa ndugu mtazamaji. Ulizaliwa star, sisi sote nabidi kila mmoja. Mimi hapa ninavyoongea namfuatilia Jimmy. Mm-hmm. Na Jimmy ananifuatilia. Mm-hmm. Ina maana sote ni master na wewe unayetazama sasa hivi ni star. Sasa mm-hmm. angalia tulipoanguka katika sekta ya kifalme. Sawa. Tulianguka katika sekta ya kifalme pale ambapo mwanamke aliakisi kwa tunda ambalo ni kitu. Mm-hmm. Mwanamke alipoakisi kwa tunda ambalo ni kitu, mwanamke alipoteza sekta hiyo ya utu, mwanaume anabaki mwanaume, mtu hayupo tena. Mungu alipokuja kulaani sasa, anaidefine. Uh-huh. Anasema wewe mwanamke, haja zako zote zitamgeukia mume wako. Uh-huh. Naye atakutawala. Uh-huh. Ina maana mwanamke amekuwa mkao wa kile ambacho aliakisi. Uh-huh. Alithamini tunda ambalo ni kitu, mwanamke naye amekaa mkao wa kitu vis-a-vis na mwanaume, sio mtu. Mm-hmm. Vis-a-vis na mwanaume. Ina maana mwanaume alibaki mwanaume tu, lakini mwanamke anapoteza nafasi ile ya kwake ili afanye mtu awe timilifu kwa kuunganika na mwanaume. Hadi leo tatizo hilo lipo. Urithi tawala, ufalme wenyewe ni utu, na utu ni ukamilifu wa mkao kati ya mwanaume na mwanamke. Sasa mmoja asipokaa ipasavyo, utimilifu ule unapotea. Dunia ya leo, Yesu amesha kuja amefuta laana, lakini hadi leo wanawake wangapi ni tegemezi kwa waume zao? Wengi. Mwanamke akinunua gari ni la kwake, mwanaume akinunua ni ya kula wote. Why? Ndio mkao ule kasoro wa mtu. Mkienda kuhukumu jambo, mtu wa kulaumu ni mwanaume. Mwanaume ndio afai. Wakiwa na mali wagawane na mwanamke. Mwanamke ndio anaonekana kama analindwa, kumbe anazoofishwa. Okay. Dini ndio inamgandamiza zaidi mwanamke asisikike. Ndugu, the one missing element ni nafasi ya mwanamke katika dunia. Mwanamke akithaminika kurudi katika hali ile ya Adam kumtegemea na wao wawili kutegemeana, ndipo hapo utu utarudi. Watu wengi katika dunia hadi leo wanamchukulia mwanamke kama kitu. Okay. And you know that. Ndugu mtazamaji na tutizama sasa hivi, unajua hilo vizuri. Na kama ukiwa mwanaume kabisa, msanii haswa, wanaume wasanii ndio mnajua vyema. Yaani mwanamke anachukuliwa kama kitu, kama kiburudisho fulani cha kwenda kuchezea. Ndio maana utu unazidi kupotea. Unatoka kazi unafika nyumbani unaona mwanamke ni kitu tu. Tamhitaji kitandani, tamhitaji aniwekee chakula mezani. Thamani yake utambui, na pale unavunja ufalme moja kwa moja. Kwa sababu ufalme ni utu, na utu ule ukiwepo unatukuka. Watoto wanaozaliwa pale ni viumbe vya thamani. Balaa. Balaa. Yaani pale ambapo baba na mama wana uwiano, watoto wanaotoka pale ni balaa. Ni wafalme tayari. Tayari watakuwa na purplish blue. Watoto namna hiyo kiburi hawana. Ukisoma kiburi kwa watoto, kuna disharmony kati ya baba na mama. Mmoja anatawala. Yes.
Ndugu, utawala sio kwa watu, tunasisitiza. Hata ukiwa kiongozi mkuu, utawale mambo. Usitawale watu. Hakuna aliyeruhusiwa kuwatawala watu. Ndio maana hata CIA wana black ops. Kwa sababu kazi yao ni ya siri siri, wanaingilia privacy ya watu, wanaifuatilia maisha ya watu, ni jambo ambalo aliruhusiwi. Mwenyezi Mungu alituruhusu tutawale mambo, tutawale vitu. Ndio maana uongozi na utawala bora ni utawala wa mambo na vitu, sio watu. Usia ngapi? Moja. 11, sasa hivi ni moja. Moja. Hii rekodi naongea kweli. Rekodi inasema 4. Inasema 4. Ndio hii hapa. Tulibonyeza hapa kwanza kurekodi tena kapi. Yeah, yeah, you see 6. Unaona yeye amesema 6 kwa sababu dakika 2 ilipita. Sasa kwa nini 6? So 4 minutes. Kwa nini yeah, unaongoza hapa na nani? Ni muda au okay, referee tukaliwaambie sasa tuna ngapi. Unaongoza hapa muda ni nani? Ni referee. Mimi ndio mwenye mamlaka hapa. Ehe. Mimi ndio nasema 2 minutes. 2 minutes. Okay. Ndugu mtazamaji, tuna 2 minutes. Ngoja tuikatishe moja kwa moja kwa sababu 2 minutes wewe utakata. Purplish blue ni ufalme wenyewe uliojaa utumishi. Ndio maana utakuta kiongozi yote bora ni mtetezi wa watu. Ni msimamizi wa watu na anatawala mambo yakae sawa. Hata polisi ni wizara ya mambo ya ndani. Polisi hawadili na watu, wanadili na mambo. Mtu ukikosea, umekosea jambo, unafungwa kulingana na jambo ambalo umekosea. Sio wewe ndio una tatizo. Ndio maana unakuchukua na kuweka jela ili upate nidhamu ya kutokukosea tena mambo yale. Hawadili na wanadili na mambo uliokosea. Ndio maana mahakamani ni vyema wanasheria waongee, kwa sababu waongelei watu, wanaongelea sheria, wanaongelea mambo, matters. Okay. Kifupi tutaendelea, Bwana Mungu atujalie next Sunday, lakini leo tunaweka msisitizo kwamba dini imechangia kwa asilimia kubwa kumshusha mwanamke thamani, arudishwe nyuma, akae nyuma, mwanaume aonekane yeye mtawala kwa mwanamke. Anayekunyenyekea ni tofauti na aliyeshushwa kwako. Anayekunyenyekea ni yule ambaye amekaa mkao wa kukukontrol. Mnyenyekevu na control. Ardhi imetunyenyekea, tukifa tunazikwa huko. Tunatembea juu yake, tunakula kwa sababu yake. Ina maana yeye ndiye ana thamani mkubwa kwetu. Bila yeye hatuwezi kuishi. Mwanamke kuwa mnyenyekevu sio yeye ana thamani. Sio kwamba yuko chini mno bora za Jimmy. Na ndugu mtazamaji unaotutazama sasa hivi, zingatia hilo daima. Adam na Hawa alibaki mkao wa vitu, kwa sababu alithamini tunda na ikaake si kwake, akawa subject kwa mume. Mume anaanza kumtawala, mtu akuepo tena. Yesu alipokuja, alikuja kurejesha utu. Ndio maana aliitwa Adam wa pili. Kurejesha utu ndio aliandisha na kanisa. Kanisa leo inamwakilisha Kristo, na kanisa ni la kike. Lakini ndani ya kanisa thamani ya mwanamke ni mdogo, wakati kanisa ni jinsi yake na jinsia yake. Tumefika mwisho na okay, hiyo hatuwezi kuendelea zaidi. Ndugu, zingatia daima, utawala bora ni utawala wa mambo na vitu, sio watu. Ukiwa ndani ya nyumba yako, uthamini mke. Na tunarudi kwako mwanamke, tutaongea vyema utarudije mwanamke katika mkao wako, ili utengeneze utimilifu wa mtu. Ila wewe baba uelewe kabisa, wewe sio mtawala wa mke wako. Ilikuwa laana. Laana yote, kama unaamini laana imeshafutwa, basi wewe na mke wako inabidi jitihada, ili kila mmoja asikae mkao wa kitu, wote mtengeneze utu. Na ndo watoto watakapokuwa na ufalme, watakuwa watawala bora, watakuwa wanatawala mambo na vitu badala ya kuwatawala watu. Wana sayansi maarufu, ukikaa naye karibu utaona anatambua thamani yako mno, kwani yeye focus yake ni matters, ana focus kwa mambo.
matters, sio watu. Na ndio maana wanafanya innovation, invention, wanatengeneza laptop hizi, watu wengine wanashangaa. Kuna watu wa aina mbili tu, kuna wanaofanya, wanaowajibika na watu wengine. Bwana Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Clouds Media Family. Mungu atubariki sote na referee wetu, Mungu ambariki. Msimu muendelee kumkubali hivyo hivyo, atabadilika. Ndio ubora wake, yuko majini. Tuwapenda daima. Bwana Mungu awabariki. Thanks for your time. Kwa Dr. Mungu kunitandika. Bali yani ni kama wazee ambao kunitandika. Anyway, basi tuseme ndio Pauline na Tita anasema nitatawala.